hapa wakiwa session zikiendelea tutume watu wamegawanyishwa 65 hapa kuna 65 So size hall zimejaa ngapi? Huu nimesikia kusema wengine wasiletwe hapo. No, they are supposed to be 65 per hall. We have 6 halls. Oh. Yes, and they should be full. No, ndio wamegawanishwa hivyo. 65. Sasa simkuje na hata hakuna. Eh? Atajaa. Kujeni na hata hakuna interview. Si unakuja tu unaingia tu bora uko na travel passport. Hamu mtasema si kuambia. Oh gosh. Lakini kama kuna kitu mimi naogopa recruitment yenye naogopa ni ya wanaume. Wanaume. Wanaume can disappoint you. Wanaume huwezi atuambia tiendeni hii kazi ni mzuri. Ni wao waseme ni mzuri ama ni mbaya. Waambiane kwanza in the first place. Waambiane. Wanaambiana my friend. You cannot confuse them. I've said to my brother he's on the way. Karibuni sana. Tuko Pride in Westlands Road. Pride in Westlands Road, tafadhali tumeni hao vijana wenyu wako na passport. Miezi mitatu si mingi. Waende wajitafutie udisiki. Halafu mtasema si kuwaita. Mimi ni mtu mzuri. Mimi is mtu mzuri. Is calling you. Oh, unasema commission. Nimewaambia basi mnipatie 50,000. Si unaenda kulipwa 50,000. Si ulipatie 50,000 ili kulipia hizi expenses zote. Halafu ukuje. Session imeasa. Na hiyo session hawataki wanawake. Ukaliwa tiriri, kamarali ya seirua. Na mimi naogopa Kenya. Mpaka wazee wako na buwini maroka. Woku na mudu wako oka. Just bring yourself. Bring yourself here. Mushahara ni 1,500 riyals. 50 riyals per day. Ukitaka kulipwa kila siku, unalipwa. Bora useme. 50 riyals per day. 50,000 per day. 50 riyals per day. In a month is 1,500 riyals in 1 month. Sasa sisi tunashida hapa ije, tukikuwa kama watu wanawashi mufira. Sisi diyo tunawashi sasa World Cup. Watu waigie dani watriniwa, tujui chanya wanaabiwa, harafu wakimaliza waede. Uga mwagi. Kati umeambia sana wakuja na passports. Ah, nimesema wakuja na copies. Na CVs. Ah, wasikuja na anything. Oh, yeah. Sawa. Huku mtu wakuji na chochote, bora ukuja na karamu na karatasi unichore. Come with a pen and a paper and draw me. Si huku kuna vitu za kuandika. Hmm? Ukuje tu na karamu na karatasi unichore. Ujore. Usure liriani. Nuna eyebrows ya kogwo. Niskatadi. Uogerele igioguo. Usoke usore huku. Nuna huku ni haka ajabu igioguo. Gasena senia. Uhake uguo huku. Ilo musia kwa nisi ya braki. Kwa uledi hasi haka aragi tige kuhira. Mauduta mauke. Uduta keu. Nisi ya radumoni. Natuwarani wake ura detuna. Basically. Akama hana passport. Kama una passport hii na kupita, tunaenda hiyo ingine. Mademu tunaenda Saudi kama kawaida. Saudi. Kama uko na pesa ujiripia dege uende Qatar kazi ya nyumba. Kama uko na pesa mingi uende kazi ya kampuni. Pesa mingi ni 150. Pesa mingi. Kama uko na mingi zaidi unipe 300 ni kupereke kazi ya free visa. Uende uorewe. Iyo visa unless uende uorewe ni urikave. You just go get married. Na mimi saizi nikienda Kataro ni tuseme ni orewe, naeza orewa tu na meja. Mudo wina abia, kiuduke na abia yani. Yani you cannot just waste my $3,000. I buy a visa of $3,000. Wacha nini waulise kitu moja. Kuna issue nimejua, sija, I have not addressed this me. Ni kamera gani inaogea? Hii kamera inaogea? Hii kamera inaogea, ni gani inaogea ni hii? Bas, kamera kaa vizuri. There is something I have not been addressing. And this is very, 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 very. Pona hii, Eddie. Ah, kiuduwe, brother, we.